Shule ya Uchira Girls Islamic High School iliyopo Uchira Moshi mkoani Kilimanjaro inawatangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza mwaka mpya wa masomo 2023. Bweni kwa wasichana tu. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano. Usailo kujiunga na kidato cha kwanza utafanyika tarehe 8 mwezi wa 11 2022. Tarehe 22 mwezi wa 11 2022, tarehe 6 mwezi wa 12 2022 na tarehe 20 mwezi wa 12 2022. Pia kuna kituo cha kurudia mtihani, yani private candidate PC pamoja na QT. Preform 1 course ipo na inaendelea. Pia Uchira Islamic English Media Primary and Nursery School iliyo jirani na shule hiyo wasichana inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka mpya wa 2023. Darasa la kwanza na chekechea bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Zipo nafasi za kuhamia darasa la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita pamoja na la saba, na shule zote ada ni nafuu na inalipwa kwa awamu nne. Shule zote zimesajiliwa na zimekuwa zikifanya vizuri mfululizo katika vipindi vyote vya mitihani. Shule zinafundisha masomo yaliyopitishwa na Wizara ya Elimu pamoja na masomo ya dini ya Kiislamu, Arabic pamoja na tahfidhul Quran. Kwa masomo zaidi, wasiliana na uongozi wa shule kwa namba zifuatazo: 0716 632 479, 0765 712 198, au 0625 467 390, na 0752 019 385. Mlete mwanao apate elimu na malezi bora.